Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tiawa ni jenda kwe mwana pavi na wakomoro. Haswatan tunamona harma zrezo sosyo. Akufereshe ya ekipu ya salakanti ya maswani hao wakomoro. I kalifikasyo yao. Welewa. Safi. Sunuki aferishia wakomoru wanzuani wa muali nsikia rungwamba aferishia na wakomoru wa maure isa aferishia na lijimbu la toifalao uvu wa maure walihidza harminti ya maure no strumpe mananyo biwantwa kuhita jimbule waluangazja na wanzuani na wa muali waliu maure ni harimu ifuraha yao wahidha jimbo lanyo le biwaswa maure wasta jimbo lanyo askarlishi wala mwananya jimbo lanyo taifa lanyo li wasta karlishi wala takartara lishu warabuzi wala wasi reilikia tu basi loruhu za mimba reikia mfumbo ya maure harimu jimbo la wala lanyo le wala mwananya safi mtamu karuma zirizo sosio mtushu wali mtala guwao mana mwifanyo bebe wanyu tushu wanyu rutia na wasi na wasi dekasi na haja na wanyu la ukana ukiamba mfano uambilo amba wa maure ahidha jimbulu luse lane welewa uo maure kamba baba hii mzuani ma hii mzuana jola maure au baba hii mzuani ma hii maure bi akubali aki serilame yana kina wanyo bi maure sufi aikia jimbula nyulu basi mimba yu moja safi mwananya wa mayaru maziri sosio mtu ushu wano mtalagwa mkalagwa na mpata kwa soma mwananya ni katurungwa na bi nakojo ujibu tumana pavi luha ya wakili wa yungwa amba jimbula toifala nyu ata wa maure waliheza no strompe kia mwananya safi ya swami mwananya ni katurungwa na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.